hawa wengi mnatulipa mnatulipa mshahara. Rais analipwa na wananchi. Huyu mjumbe wenu analipwa na wananchi. Msiambiwa analipwa na serikali. Hakuna serikali, hakuna mtu anaitwa serikali. Serikali ndio sisi, ndio wananchi wa Kenya. Nyie mnanielewa? So sisi tunalipwa na wananchi. Mimi napata mortgage ya 3%. Huyu mkunji anapata mortgage ya 3% kununua nyumba. Lakini ule mwananchi ametupigia kura anapata mortgage ya 20%. 17%. Hapo iko ungwana. Wewe mwananchi ukienda kutafuta mortgage unaambiwa lete 15%, 17%. Mimi nalipa 3%. Huyu mkunji analipa 3%. So tumesema kwa sababu wananchi hawa ndio wanatulipia mshahara. Na pia na wao tuwapangie ili hata na wao wapate mortgage hata kama haitafiki, hata kama haitafika 3%, wacha ifike 5%, jameni. Iko makosa hapo? Iko makosa? Na katika hiyo mpango tumesema sisi ambao tuko na mshahara yenye nyinyi mnatulipa, sisi tutoe 3%. Mimi nitoe 2,500. Sasa 2,500, wewe mgunji, tutakombana na hao wananchi mambo ya 2,500 ili mwananchi huyu apate mortgage hata na yeye mtoto wake apate kazi eh? Sasa mimi nasikia kuna watu wanakuja wanawaambia hapana, usikubali hii mambo ya mortgage. Wewe kwanza huna mshahara. Ule yako na mshahara anakuja kukuambia ati upinge. Sasa unajua hii dunia iko na utapeli mingi sana. Wewe unapinga umusaidie yeye asilipe, na wewe ukose nafasi ya mtoto wako kufuata kazi. Nimeambia hawa ndugu zangu, jameni tukubaliane. Sisi ambao tumebarikiwa tuko na mshahara, tunalipwa na ushuru ya hawa wananchi. Tuwe na utu. Tukiambiwa make a small contribution ili huyu mtoto wa huyu mwananchi ambaye anatulipa mshahara yetu kupitia kwa ushuru ile analipa, hata na yeye mtoto yake apate ajira kwa mambo ya affordable housing, na yeye apate nafasi ya kupata nyumba ile affordable, na yeye pia alipe badala ya mortgage 17% akuja hapo 5%, tungangane hapo sisi wote. Iko makosa hapo?